kuna mapishi mazuri mume ale ili asikie kuwa kala chakula. Eh? Kuna kumlaki mume ili asijisikie vibaya. Sasa sijui sasa we mwenyewe. Vyote vinawezekana dada. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, kwa hivyo vyote vinawezekana. Sawa. Haina shida. Mhm, afadhali nimekuona aje. Hivi tabia unayofanya hapa kijijini unaona iko sawa? Yaani wewe kwanza umemshauri Latifa yule na mwanaume mwingine aliyekuja hapa kijijini tofauti na Kamevunda. Wewe huyo huyo siku hizo unamshauri dadake Latifa amchukie mdogo wake. Hivi unaona hiyo kitu iko sawa? Unajua kufananisha na mnyama gani? Kwa mnyama mmoja anaitwa panya. Anang'ata na kupuliza. Ndio ulivyo wewe. Hatoki. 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 Dada, huyu ndo mkwe wetu ambaye nilikuwa nakwambia na ameongozana na ndugu yake hapa. Mkwe, karibu sana. Huyu ndo dadangu ambaye ni mamake mkubwa na Latifa. Na wewe huyu ndo dadangu, ni mamake mkubwa na Latifa. Na huyu hapa ni binti yangu wa kwanza. Huyu ni wa pili. Na kuna kijana wangu ambaye yuko chuo sasa, hayupo hapa. Karibuni sana na mjisikie huru mko nyumbani. Hivi wewe, yule Latifa mtoto mdogo? Dada yake pia naye ni mtoto mdogo? Hawana wazazi? Yaani mimi ya kwangu yananishinda, nitoke huko niende nikamshauri yule Latifa upuzi. Sasa sikia nikwambie. Kama umetumwa, kamwambie mganga wako ashindwe. Sawa? Sina muda wa kukaa kwanza kumshawishi mtoto wa mtu, sijui afanye nini afanye nini. Alafu wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke na wale ni wanawake. Kitu unachokifanya wewe na wewe hicho hicho kitakurudia. Kama unavyowashauri wenzako achukiane, na wewe itakutokea hivyo hivyo. Pia kama ulivyomshauri Latifa amwache Kamevunda, na wewe ndio itakutokea hivyo hivyo. Jichunge sana. Naona watu wawili wanikisema penzi, wengine wanachinja night kisema penzi, wengine wanaloga night kisema penzi, familia zile wanieti kisema penzi. Nimeagizwa na baba kuletea hicho chombo. Amesema uchanganya dawa. Afu tuende mwisho wa kijiji. Kwenye ile barabara uliopita wale vijana. Sawa. Nimekuelewa. Swala hilo ni dogo sana. Tena dogo sana kwangu. Na ndio maana babu ananiamini sana mimi. Sijawahi kumwangusha. Tufanye haraka na upesi. Tukamilishe hili jambo. Sawa. Weka hicho chungu chini. Ngoja nipate chakula kidogo. Karibuni sana wageni. Mimi ndio dada wa huyu mama yenu. Kwa hiyo karibu sana Mbingu. Naishi hapa hapa kunaitwa Mbingu. Karibuni sana. Ah, kiukweli mama zetu tuseme tunashukuru sana. Na tunajisikia amani na vile vile tunajisikia kama vile tuko nyumbani. Yaani tunashukuru sana sana pia kwa kuwafahamu na kwa kutampa wazima. Mungu mwema, nashukuru sana. Na pia mama nitoe shukrani. Asante kwa chakula. Tumekula chakula kizuri na tumeenjoy. Asanteni sana. Pia nashukuru kumfahamu mama mkubwa, mama nashukuru kumfahamu. Pia shemeji hapo nashukuru kumfahamu pia. Na sisi tunawakaribisha nyumbani kwetu. Mkipata muda basi tunawakaribisha, karibuni mjini. Asante, karibuni sana. Nawapenda sana wanangu na nawakaribisha pia.
Hivi damu ndo yatoka juzi ile au ya jana ile mpya mpya? Ah. Hiyo yatoka juzi ile. Maana ile chata ndo nzuri kweli. Ninachoka kiamini au mimi niseme ninacho nilichokawaza baada ya tukio kujitokeza. Unajua sio kawaida mtu achukue tu maamuzi. Yule itakuwa alishawishiwa. Na kama sio kushawishiwa basi familia yake yote kwa ujumla wanajua kinachokaendelea. Yaani pale kuna interest badland inayokaendelea. Haiwezekani mtu tu aje nani kutangaza saizi ana mtu wake. Lazima hayo mahusiano kuna sehemu yalianza. Kwa hiyo kipindi hicho akiwa na mimi kuni mahusiano itakuwa na huyo shikaji huyo na yeye alikuwa naye kuni mahusiano. Na ndio maana yeye kwa upande wake amejipanga. Mimi amekuwa kama amenishtukiza. Na mapenzi unajua sometimes kila mtu ndo ana maamuzi yake. Sawa? Yeye alitakiwa nishirikishe mimi bwana Kamevunda. Mimi bwana kutokana na hili na hili na hili na hili na hili sababu zilizo kawepo kwenye chifungu A, chifungu B mpaka kwenda C mpaka tamati palipo kafikia. Mimi nashindwa kuendelea na mahusiano na wewe kwa sababu ya 1, 2, 3 A to Z mpaka C. Mtu anakueleza ukweli, anakuchana. Lakini sio inafika tu fulo mtu anakuja tu ndo hapo hapo anakuja na kuanza kukwambia yo mimi nina mtu wangu usije nyumbani sikutaki. Asumu sasa asumu ndo wewe. Mpenzi wako ambaye mmeishi kwa muda mrefu anakuja nyumbani hapa tunakala wilana tunakamula hiki shambani tunakwenda miogo tutapika kwa pamoja tunakula. Chigafu na tu anakuja kukueleza mimi sikutaki. Yaani kiujasiri. Ila sio ujasiri ya mali. Mimi nikatazama nikampimia nikasema huyu ana jeuri lakini kuna muda mwingine hela sio kitu wala utajiri sio kitu kwenye mahusiano. Kwa sababu gari alilali na wewe 10,000 ukichukua wewe haiwezi kukupiga busu. Vile ni vitu tu vinavyokawepo na kupita. Mimi alichokakifanya Latifa chukweli ameniumeza. Yaani hilo ninazungumza jua linawaka amenikosea sana. Yaani akina bibi akina biti Sauda eh akina Zalufani Tunduru waliko kalala Songea huko mimi nina pia nchanga huko. Hipo siku na yeye atakuja kunirudia. Simuombei mabaya. Mimi nilikuwa nataka safarini uze mpunga nianze process japo sikumsirikisha. Nitolee barua tuizi yote. Yeye ameumaliza mwendo. Kennedy. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Na hatuna siku, yani hatuna siku nyingi sana. Nadhani siku mbili tu hizi hapa namsikilizia tu bosi hapa akisema fresh tuondoke tunaondoka. Nadhani kesho kutwa
tuende tukaanza safari ya kurudi. Eh, yani kikubwa ni kwamba hapo ofisini nilikuwa makini kwa sababu tusitafute hasara ambazo ni za kimakusudi kabisa. Alafu umwambie my name, Jumapili jana ilikuwa mwisho. Afu leo Jumatatu sijaona muamala wake kwenye simu. Eh, na ule mzigo mpigie jamaa Agizeni waete ofisini. Ah, basi poa, makini, basi mwa makini. Ah, poa. Hiyo guamaka ataileta hiyo. Eh, hiyo kitu ataileta guamaka. Apo. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Kwa hivyo, kilicho mkatokee. Familia, kazi nguwa sana. Kwa hivyo, kazi nguwa, najua nitu labda sometime matembeli anachosha. Anaona mimi akiniomba hela nimempa buku, 9,000. Yani nimezidi sana, 17,000, 13,000. Ameona huyu mwanaume gani, ameenda kutafuta huku watu wanaweka jeleo. Mimi sameona sijaelewi. Ila kumbuka mara ya kwanza yeye ndo aliniharibia mimi mahusiano yangu. Kwa hiyo dada dokita aliyokujaga hapa yule kwenye hospitali ya kijiji. Mimi ule alinielewa. Dada mimi sikuwe nimeuma malaria nimefika hospitali pale. Alivyokanichoma sindano akaambia kaka usiondoke njoo. Mwenyewe alinitongoza. Sio nini kwa sababu alinielewa niko smart. Matokeo ya Mungu dada hadi amehamishwa hapa kwa ajili yangu mimi amekasirika kwa sababu nilinchiti kwa yeye. Alafu anakuja anazingua. Kwa sababu yake yeye, alafu anakuja anazingua. Huwa hayu njiwa. Wewe hayu njiwa. Ila familia usiwazi. Wewe achana naye, muache akafanye maisha mengine. Vipi na wewe shikaji wako? Ah, kipande wangu mimi tunaendelea vizuri. Ananihudumia vizuri, ananipa hela, ananipa ninachotaka kwa hiyo tuko vizuri. Kaza, wewe kaza. Kwa sababu mtu akiwa anakuhudumia na yule anauzauza ulembo, ndio maisha yao kawepo. Ananipa ninachotaka kwa hiyo. Ndio. Sawa. Basi twenzetu kwanza mimi nikakuacha nataka nipite kwa baba ubaya pale kwanza. Ah, mimi mwenyewe nilikuwa naelekea sokoni huko. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Dunia simama nishuke. Walimwengu ni wapishe amarizi pasuke mateso ni aepuke.